kwamba they did not finish the race. Walizimia huko nyuma, si namna hiyo? Ama wewe namna gani? Si mimi ni jirani mwema? Ama niko na makosa? Ama niko na kasoro? Na nani anaona nilifanya makosa kuungana na Ruto? Kama wewe unaona nimefanya makosa, basi beba mkono juu nikujue. Yuko? Tulifanya makosa kuungana na senator? Na San? Na Mandago? Na hao wote? Na ANC iko sawa sawa? Na UDA iko sawa sawa? Na Ford Kenya iko sawa sawa? Na Democratic Party iko sawa sawa? Sasa hapo ndio tutajenga, na hapo ndio Ruto atapata ushindi. Na Ruto akipata ushindi, Mudavadi amepata ushindi. Na JB imepata ushindi. Na Wakenya watakuwa wamepata ushindi. Ili tumalizane na hii siasa ya utapeli, hii siasa ya uongo, hii siasa ya kunyanyasa Wakenya, hii siasa ya kuongeza bei na kujaribu kusema si mimi ni yule, si mimi ni yule, si mimi ni yule. Mnajua hiyo hadithi? You cannot keep on passing the blame to somebody else. The president of Kenya is President Uhuru Muigai Kenyatta. The government in place belongs to President Uhuru Muigai Kenyatta. That is the truth. And if the cost of living has gone beyond the means of ordinary Kenyans, President Uhuru Kenyatta, the buck stops with you. Mimi nimemaliza. Maombi yamekuwa mazuri.